As easy as said and written, leo nafunza how to drink water in this cold season. Umeamka kiu imekupiga, unachukua glasi yako unaangalia, ah, maji ya jana iliisha. Chukua simu angalia masaa, kwani iko nini? 15 degrees Celsius, guys. Hao wanataka kutua na Hii Baridi, wacha tulale. Hapana, hatuwezi lala. Pia hii kiu imetulima wewe kuanzia jana. Na hapana, we cannot sleep. Amka, endea tap, endo kakunywa maji yako, sio ndio imekuamsha. Enda kwanza fanya testing. Hapana, hii hatuwezi yaka kwa tumbo saizi. We piga schedule yako ya kawaida, ingia choo kwanza, jishughulishe, jifunike kidogo sababu ya baridi ya choo. Ingia piga shughuli yako. Umaliza shughuli, haya, turudi kwa maji sasa, tulikuja kwenye maji. Angalia glasi yako na usipige na hasira, kama unatetemeka usijali, chukua glasi, ipige tapping ya maji, jaza. Umejaza maji, haya. Wekelea kwa hiyo meza yako ya tiles sasa. Geuka, angalia kitanda, tembea pole pole, mujinga sana. Ulikuwa unataka kunywa maji na maji kukiwa na baridi, ugonjeke homa serikali kwa na pesa kukutibu. Nani wewe? Lala.